mishahara ama wage bill isizidi 35% kama vile PFM Act 2012 imesema na pia katiba ya Kenya imesema. Na hilo ni swala ambalo kila washikadau, all the PFM institution, public finance management institutions, wameweza kupewa ile jukumu lao ambao wanafaa kufanya kuhakikisha kwamba wage bill imeweza kurudi 35%. Na hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Tumeweka recurrent expenditure ceilings. Wakati tunaweka recurrent expenditure ceilings, na mwaka ninashukuru tumeweza kuhusisha washikadau wote, county executive, county assembly, tumeweza kuwahusisha wakati tunaweka ceilings, na tumeweza kusikizana kwamba huu mwaka ni muhimu waweze to adhere to the ceilings ambazo tumeweza kuweka pale. Na kwa sababu tu kama tume, kuna zile nafasi za kazi ambazo tunasema kwamba hizi ndo zinastahili na hizi hastahili. Na kama nafasi za kazi, kwa mfano kama CCs kwa county, tunatarajia wasizidi zaidi ya 10. Chief officers wasizidi zaidi ya 14. Na ile changamoto tumekuwa nayo ni kupata kwamba kuna counties ambazo wanaweka chief officers zaidi ya 14, wanafikisha hata 30 ama 33, na hiyo ndo inaweza kuweka juu sana mambo ya wage bill.